Naam, ujambo Kenya popote ulipo. Karibu kwenye mahojiano ya moja kwa moja katika maeneo haya ya Facebook. Sisi tumeingia katika mitandao na bila shaka utakuwa unafahamishwa mengi sana kuhusiana na yanayojiri katika taifa letu la Kenya na katika sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Leo hii mtazamaji tutaweza kuzungumza na baadhi ya yule muasisi wa vuguvugu la Ukoo Mombasa ambalo liliweza kuanzishwa mwaka jana kama tukua sijakosea, na tuweza kutuelezea tu mengi kuhusiana na vuguvugu hili, mengi kuhusiana na wao kwa nini kuja na vuguvugu hili hususan katika maeneo haya ya pwani. Moja kwa moja niweze kumkaribisha katika mahojiano haya. Karibu sana katika mahojiano haya ya Facebook Live. Uweze kujitambulisha wewe ni nani, unafanya nini? Asante sana. Mimi kwa majina ni Khalif Khalifa, ni chairman wa Muhuri na ni mmoja katika waanzilishi wa hii Okoa Mombasa. Kwa hakika hii Okoa Mombasa ilikuwa ni fikra ya Muhuri, na pia mmoja wapo aliyochangia sana ni Maina Kiai ambaye ni board member wa Muhuri. Tukafikiria tujaribu kuleta mashirika yote na wafanyabiashara na Kenya Transport Association. Tukawa na mkutano wetu wa kwanza nafikiria mwezi wa 8 katika shirika la Kenya National Commission Human Rights. Tukakaa pale, hata jina hili limependekezwa na kila mtu, si jina ambalo tumeletwa sisi tu hapa, ukapendekeza kwa liitwe Okoa Mombasa. Na lengo hususan ya hii ni kuangalia mambo ambayo yanahusisha pwani. Kuna mambo mengi ambayo jimbo hili serikali ime haikuangalia kwa mnasaba mzuri. Kuna mambo ya SGR, kuna mambo ya ardhi, kuna mambo ya kisiasa, kuna mambo ya uchumi, kuna mambo mengi sana. Sasa tukaona jibu letu ni kuungana pamoja na kushirikiana. Na baada hapo ikapendekezwa mambo ya kila wiki kuwa na mihadhara ambao kwa Mombasa ilikuwa mbele katika mambo hayo. Na mpaka sasa kuna mambo mengi sana bado ambayo yataka kufanywa, lakini imo katika msingi ambao tutafanya baadaye. Labda kuna mengi sana kama ulivyozungumza kwamba yanaweza kuhusishwa katika masuala haya kwa Mombasa. Natarajia kuyaazimia vipi, natarajia pengine haya mambo ambayo yanaweza kukumba katika pwani nzima, natarajia kuyatatua vipi? Tatizo kubwa hapa pwani kwamba watu au mashirika hayazungumzi kwa sauti moja. Na tukaona pana umuhimu mkubwa sana kuwaleta watu na mashirika yote yakae pamoja yazungumzie yale mambo ambayo yatuhusu sisi. Na ukatizama tuanza kupiga hatua moja kwa moja. Hayo mambo mengine, mambo ya uamuzi wa mahakama, kuangalia habari lile lilotokea jana bunge, tutazungumza baadaye. Lakini pana umuhimu kwa tushirikiana na sote tuzungumza kwa sauti moja. Ikiwa tutazungumza kwa kauli moja, basi hata hao ambao hawasikii watasikia. Na tumechukua hatua nyingi. Kwenda barabarani, kwenda mahakama tumekwenda, kuna kesi ambazo ziko bado hazijaamuliwa. Haya ni mambo ambayo tuwafikiria, yamo katika msingi wa kuyafanya haya mambo na tutafanikiwa. Swala umegusia swala hili la SGR. Ni swala ambalo kwa wapwani limekuwa kizungumkuti sana. Ni swala ambalo hadi kufikia sasa wapwani hawajaelewa SGR kwanza ni nini, inahusiana na nini, na kwa faida ya nani hususan hili swala hili. Sheikh, labda uweze kuelezea wa Kenya na wapwani kwa jumla SGR ni nini, na hii SGR kwa mpwani inamsaidia nani? Hakika ukatizama historia, hii historia ndogo ya SGR ilianza, lengo hasa ilikuwa kupiga kura. Na walijaribu kufanya iende mbele, iwe tayari hii SGR kabla ya uchaguzi uliopita. Hapo serikali ilikosea. Kwanza serikali ilikosea kwa kulikuwa hakuna public participation. Kabisa kulikuwa hakuna.
public participation la counties wala watu wa Mombasa. Na si Mombasa tu, ukitizama karido yote nzima kutoka Mombasa utapita Kwale, Kwale utapita Kilifi, utakwenda Taita Taveta, utakwenda na nyingine Ukambani mpaka Nairobi, hakuna mtu aliyesuluhishwa kabisa katika jambo kama hili. Na kwa mujibu wa katiba hapo serikali imeteleza. Kabisa imeteleza. Na upande wa pili serikali haikufikiria kwa mujibu wa pato na hili SGR, je, litaweza kulipa deni ambalo litajenga SGR? La kwanza. La pili, kuna mambo ya corruption. Unajua hapa nitakupa mfano. Ulaya kujenga reli kwa kilomita moja ni dola milioni mbili. Dola milioni mbili. Tena train, fast train, electric train, dola mia mbili. Dola mbili kwa kilomita. Yamaanisha hii reli kutoka hapa mpaka Nairobi, ambao ni kilomita 500, isiwe imezidi milioni mia dola, ambayo itakuja 100 billion, bilioni mia ya Kenya. Lakini ukatizama ule mkataba ambao umefanywa baina ya Kenya na Exim Bank na Wachina, umekwenda mara tatu zaidi. Sasa hapo tunataka kujua. Na Okoa Mombasa ikaandikia taasisi zote za serikali ili ule mkataba wautoe hadharani ili watu waone. Kwanza wakasema haiwezekani. Ikabidi sasa twende kotini tupate kujua habari ya mkataba, na pia tupate kujua watupe ukweli, watu wapate kujua. Manake hizi pesa ambazo wamejengea ni pesa za watu ambao watu wamelipa kodi, na haiwezekani kusema kwamba hii ni kitu siri baina ya serikali ya Kenya na serikali ya Uchina, kwa sababu hizi pesa zimekopwa katika benki ya Kichina, Exim Bank. Kwa hivyo sisi tunataka sana watu wajue ule ukweli wa mambo. Na maisha serikali ikifanya ufisadi, jambo la kwanza wanataka kuficha watu wasijue. Sasa haya mashirika pale kama kwa Mombasa inapokuja, inapoanza kudungadunga, sema hebu tuambieni hapa kitu gani kimetokea, hapo serikali inaanza kutapatapa. Na sisi hatutosimama mpaka ukweli utoke uko wapi. Kwanza. La pili, hii reli haikuja kwa maslahi ya watu wa pwani. Kabisa haikuja. Na ikiwa imekuja, basi hii reli yalipwa na watu wa pwani peke yao. Hailipwi na Wakenya wote. Manake kutizama hapa makazi yote yamefungwa. Poti hii ambayo haba iko hapa Mombasa iko ya kurubia miaka 70 au 80 au zaidi. Na imekaa hapa kwa muda wote huo. Sasa ingekuwa serikali inafikiria kufanya dry dock pahali pengine, ushafahamu, ingewajulisha watu hapa kitu gani ambacho haitoumiza kwa uchumi watu hapa. Wao wanatuambia kwa serikali ya Kenya itapata mapato. Sisi tuwauliza, hii serikali ya Kenya, je, sisi ni serikali ya Kenya au sisi ni jimbo pekee ambao wanaweza kuja hapa wakafanya vile wanavyotaka? Na ukatizama hii bandari maisha, ukitizama chama na nani wote wanachaguliwa Nairobi. Hili si lengo la ugatuzi. Ugatuzi ina malengo mawili, siasa na uchumi. Kwa mujibu wa katiba, huwezi kuchukua uchumi wa jimbo moja, kaunti moja, ukachukua ukaipeleka kaunti nyingine. Hii haiwezekani kabisa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunasisitiza kila mara kwa Mombasa ni kaunti ndogo kabisa. Haina agriculture, haina chochote. Ushafahamu, tegemeo kubwa la hapa Mombasa ni poti. Na hii Mombasa, ikianza kudidimia hii Mombasa, basi hii coast nzima itapata shida. Hili ni jambo ambalo lazima watu wafikirie. Serikali haikufikiria jambo hili kabisa. Waliona kupata Kenya ni bora zaidi, umuhimu zaidi kuliko kupata jimbo la pwani. Hili kidogo linatutia wasiwasi. Na bila shaka mtazamaji una nafasi ya kuweza kuuliza swali, kama una swali lako tafadhali uweze kufuatilia katika
ukurasa wetu wa Facebook kwa Mombasa. Bila shaka nadhani umeweza kututazama live hapo. Kama una swali, tafadhali uweze kutuwekea swali lako, na bila shaka tuweza kumuuliza kwa mwanzilishi wa vuguvugu hili la Okoa Mombasa, Sheikh Khalif Khalifa, ambaye ataweza kujibu moja kwa moja. Sheikh, umeweza kulizungumzia hili swala la SGR, na kuna hivi majuzi mahakama iliweza kutoa uamuzi kwamba kandarasi ama hili swala zima la SGR haliko kimisingi ya sheria. Sijui kwako wewe, unaona sasa hivi uwazi umeanza kuonekana, unaona sasa hivi kwa Kenya utaweza kujua wazi kwamba kama tayari mahakama imeweza kutoa uamuzi kwamba kandarasi haikuwa ya sawa, je, kuna mengi mambo yameweza kujificha kuhusiana na swala hili? Mengi yapo. Jambo la kwanza, lazima serikali ya Uhuru na chama chake cha Jubilee lazima wajue kwamba kuna katiba mpya. Hatuko zama za Moi na zama za Kenyatta. Hapa tuna katiba mpya. Na ikiwa serikali haifuati misingi ya katiba na sheria, basi hapa pana tatizo. Manake hivi mambo yanavyokwenda ni kama tuanza kurudishwa nyuma kule kule tulikotoka. Vile vita vyote watu walipigania kupata katiba mpya, na ikatolewa katiba mpya sasa miaka 20, miaka 10. Lakini tuona tuarudishwa nyuma kile kuchao, tuarudishwa nyuma, tuarudisha nyuma. Sasa hili jambo ambalo lotutiwa wasiwasi. Na ikiwa watu hatoweza kutoka wakaanza kuzungumza dhahiri, wakaleta haya mambo yajulikane, hapa tutakuwa na shida. Lakini nasema tuwapige hatua mbele. Manake kwanza, huu mkopo ambao serikali ya Kenya umetia mkataba na serikali ya Uchina, na hususan Exim Bank, kupata hizi pesa kukopeshwa, sisi tuona hapa kumetokea ubadilifu wa pesa. Na tungependelea sana kwamba serikali ya Kenya iweke hili jambo wazi tupate kujua. Na ikiwa palikuwa na katikati palikuwa na corruption, basi tuafikiria tutakwenda kotini na tutaambia koti kwamba washustishe serikali ya Kenya ivunje mkataba na wasilipe pesa. Kwa sababu hata Wachina ikiwa watakwenda katika World Trade Court na ndani yake kuna corruption, basi mkataba utakuwa si wa kihalali. Na ukatazama nchi ambazo kama Ethiopia, kama Morocco, ukatizama reli ambazo wamejenga ni bora zaidi na zenda mbio zaidi kuliko zetu, na ilikuwa rahisi zaidi kuliko hapa Kenya. Hili swali tuulizwa kwa nini? Na kile kukicha serikali bado imeshikilia ule mkataba kwa siri. Na ikiwa serikali waona hakuna jambo la kuficha, basi wangeweza kuweka mkataba dhahiri kila mtu aone. Na kile wakificha, sasa hapo ndio Wakenya nasema kuna jambo waficha ambao si la kihalali. Sheikh, wengi ya Wakenya wanahisi pengine swala la SGR ni swala la wapwani peke yake, ni swala la wakazi wa Mombasa peke yake, ni uchumi utadorora kwa wapwani peke yake. Je, swala hili lina ukweli ama pengine ni fikra tu za Wakenya ambao wanafikiria swala kama hili? Hakika SGR yaathiri uchumi wa Kenya nzima. Nitakupa mfano. SGR kila mwezi ile reli kupelekwa baina hapa mpaka ifike Nairobi na kurudi inatumia bilioni moja kwa mwezi, ambayo kazi hiyo imepewa na shirika la Kichina kuiendesha ile reli. Bilioni moja kwa mwezi. Pato zima la SGR, makasha na abiria, ni bilioni saba kwa mwaka. Kwa hivyo pana pengo kubwa sana ambalo latoka katika tax ambayo watu walipa, ambalo jambo lile
hizo pesa ambazo zatoka pengine bilioni 6 au 7 ingeweza kufanya mambo yakatunufaisha sisi, ujenzi wa barabara, mahospitali, maji safi, mambo mengi ingeweza kufanya. Ushafahamu? Sasa pato kubwa ambalo Kenya watoa kama taxi zatolewa zalipishwa kwa SGR. Hata hapo kabla hii coronavirus kuanza, miezi mitatu mine iliyopita, hii treni SGR ilikuwa haina pato ya kujilipa wenyewe. Kabisa ilikuwa haina pato ya kujilipa wenyewe. Sasa hili ndio tatizo ambalo tulifikiria. Na jambo la pili, kuna watu kama kina David D. Pale mwanzo wapokuja na fikra, akasema hatuhitaji hii treni. Kabisa, manake itatutia hasara kubwa sana. Na yeye alipiga hesabu kwa ile tonnage ambayo tulikuwa nayo Kenya, tutumia tone ngapi au makasha mangapi na majerini zetu. Kisha kile kipiga hesabu akasema hii haiwezi kulipa. Na pia kulikuwa na wazo na fikra kwa ijengwe barabara ambayo ina lane 3 upande huu na lane 3 kwenda na kurudi mpaka Malaba, ambayo ingekuwa rahisi zaidi na tungeweza kukarabati ile treni ya zamani, tukaikarabati kidogo ile na kujenga njia ya barabara huku 3 na huku 3 mpaka Malaba. Kwanza ingepunguza vifo barabarani. Pili, kama unavyojua, ingekuwa hakuna hasara kwa serikali, kwa sababu kuna fuel levy ambayo yakusanya kiasi ya bilioni 7 kwa mwaka, ingeweza kutengeza hizo barabara zote ambazo zaharibika, ambapo watu wenyewe wale wanaotumia barabara wenyewe wangelipa bila kuchukua pesa za serikali. Hilo hawakulifikiria. Na yote kwa nini hawakufikiria? Kwa sababu kila mradi unapofanywa project, hawa jamaa lazima wapige hesabu. Na sisi tuwafikiria kwa sababu kuna ulafi ndani yake. Hilo ndio lengo. Lengo si maslaha ya nchi. Ingekuwa maslaha ya nchi ungekaa wakapiga hesabu yao vizuri. Hii treni mwanzo wametuambia kuwa itajilipa wenyewe. Vipi itajilipa wenyewe ambao sasa pesa ambazo unazitia kwa mwaka ni bilioni 7, na wao wapoteza bilioni 12 kuiendesha peke yake? Inamaanisha hawakupiga hesabu zao vizuri, au wamepiga hesabu lakini kuna ufisadi ndani. Sheikh, tayari tukitembea katika mji wa Mombasa, tumeanza kuona majumba tayari yameza milango imeanza kufungwa, baadhi ya makampuni zimeanza kufungwa, baadhi ya biashara zimeanza kudidimia kabisa. Mwaka mmoja ujao ama miezi michache ijayo, Mombasa itakuwa wapi? Ishara zishaanza kutokea kabla hii corona haijaanza. Sasa kuna makampuni mengi inaanza kufunga virago, wanaelekea bara. Sasa yale makubwa ambao yana uwezo, yana jihamili kwa pesa, wanaweza kwenda wakainvest kule bara. Lakini kumbuka kuna maelfu ya watu wadogo wadogo ambao hawawezi kuondoka. La pili, hawafanyi kazi. Kumtoa mfanyikazi hapa kumpeleka pahali ambao kule pia kuna wafanyikazi, ushafahamu, hii pia itakuwa shida. Serikali hili hakulifikiria kabisa kabisa kabisa. Kitu ambacho chasikitisha zaidi, ipoanza hii treni SGR, baada miezi fulani Bwana Macharia alinukuliwa kwenye runinga kusema kwamba tumeweza kutoa malori 6,000 barabarani, lakini hakuweza kufikiria kwa malori 6,000 barabarani inamaanisha watu maelfu ambao wanategemea lile pato. Naye hakulifikiria hilo kabisa. Kwa hivyo pale unapofikiria pato la serikali, lazima liungane na pato la watu. Kwa hivyo hapa kuna kizungumkuti hapa, na serikali bado haijafanunua haya mambo. Lakini sasa nahisi serikali yenyewe ishaanza, maanake jana yale tuliona katika bunge kusema sasa kushurutisha watu lazima makasha yao yende katika SGR. Hili jambo ni kosa kubwa sana. Huwezi kumwambia mwenye biashara lazima mzigo wako uchukulie namna fulani. Hii hata kwa kimataifa si sawa. Kwa hivyo
at least kwa uchache wa mambo waanza kufikiria sasa haya mambo yamekwenda mraba na tutapeleka zaidi. Lakini sisi lengo letu kama wapwani, madamu port bandari iko Mombasa, tuwataka si kazi zote ambazo ziko hapa zifanywe hapa hapa, clearing, forwarding, nini, kila kitu ikishamalizwa, customs, kila kitu, kisha sasa mtu achague anataka kwenda kwa SGR au anataka kwenda kwa lori. Na serikali inasema ni rahisi kulinganisha kupakia ule mzigo katika reli. SGR ni rahisi, kweli ni rahisi, lakini sasa kuna hidden, kuna mificho ya gharama ambayo serikali hawasemi. Mzigo ukibebwa na gari hapa Mombasa, ikiwa itakwenda bara au itakwenda nchi jirani, lile kasha lazima lirudi, kuna muda fulani lazima warudishe. SGR hujafikiria hilo. Mzigo ukitoka hapa ukipelekwa na Embakasi au Naivasha, ukisha ubwaga pale chini, basi sasa utafutwe magari. Kutafuta magari pale Nairobi, kutoka pale Nairobi unataka kupeleka katika godown la mtu hivi nini, ni gharama nyingine yaingia. Kisha kishamaliza pale, lile kasha linataka kurudishwa Mombasa, hiyo pia ni gharama nyingine. Sasa ukipiga hesabu zote hizi utakuja kuona kusafirisha kwa reli ni gharama kubwa zaidi. Ndio maana majirani zetu wa Uganda wakasema hawataki mizigo yao yende Naivasha. Wao wameagiza mizigo huko na kutoka, yataka ishushwe Mombasa, na wao wataka kuichukua Mombasa. Mizigo yote wataka ichukue Mombasa. Hapo wakakataa kabisa. Kumaanisha hii serikali ipoanza kufikiria hili jambo, haukufikiria kama kuna majirani zetu. Wakaanza kuambia itakuwa hivi hivi, wamejifanyia sasa kwambia okay, hii ni rahisi. Lakini kwa wao si rahisi. Ndio maana kuna mzogozogo sasa. Tazamaji, nafasi ni yako kuweza kuuliza swali. Tuko Facebook Live, kwa Mombasa, mwasisi wa vuguvugu hili la kwa Mombasa, Sheikh Khalif Khalifa, anaweza kuzungumza nawe moja kwa moja. Una swali ungependa kuliuliza, tafadhali nafasi ni yako, andika swali lako na sisi bila shaka nitaweza kumuuliza moja kwa moja hapa katika mahojiano haya. Hivi majuzi, Sheikh, kuliweza kutokea mbunge wa Nyali Muhammad Ali almaarufu kama Jicho Pevu, aliweza kupeleka mswada wa kuweza kumuondoa waziri Macharia katika uongozi wake. Na bila shaka tuliweza kuona, tuliona wabunge wa pwani wakaweza kujitokeza na kupinga kwanza mbunge wa Nyali Muhammad Ali, na baadaye mswada ule ulipofika bungeni ukaweza kutupiliwa mbali kwa sababu hauna ushahidi wa kutosha kuhusiana na yale madai ambayo mbunge wa Nyali anaweza kuyatoa. Sijui swala kama hili unaweza kulizungumzia vipi. Kwanza tuanze na hawa wabunge wa pwani, baada ya yule mbunge wa Nyali kuweza kutoa mswada ule, walijitokeza kwanza kuweza kupinga vikali. Tuanze na wabunge wa pwani. Je, kuna msimamo na kuna umoja wa wabunge wa pwani? Msimamo hakuna na hukuwepo kabisa. Hapa kwetu tofauti zaidi kulinganisha majimbo mengine. Kama uvuona katika runinga, ule mswada Muhammad Ali aliopeleka, wale wabunge wa eneo la kati wote waliungana, wale ambao wako keleweke na tangatanga wakaacha tofauti zao, kwa sababu humradi inapo maslaha wao yao zaidi kuliko eneo jingine. Yale maslaha ambayo umetoka na uchumi umetoka Mombasa, sasa imeonefesha wao, wakaona sasa bure waungane kwa sababu ya nini? Maslaha ya watu wao. Hapa kwetu ni siasa yapigwa debe, watu waangalie maslaha. Mswada ambao umepelekwa na Muhammad Ali katika bunge, mimi ningependelea hivi, na mimi nasema nilizungumza naye na pia nilimparai na nikamwambia huu mswada bora uondoe, uje Mombasa uanze kushirikiana na watu, uanze kushirikiana na wanasiasa, muwe kitu kimoja. Mswada ukipelekwa ili uwe na nguvu. Lakini jambo la pili, sisi tupigania SGR. Tukimtoa huyu Macharia, ndio SGR itakufa? Ahoe makasha hayatokwenda Nairobi? Itakwenda vile vile. Atatolewa Macharia, Macharia A atakuwa Macharia B, na mtindo utakwenda vile vile.
lazima tuangalie lile siasa kubwa zaidi nyuma yake. Tusengenie mtu Machari aliyeweza kuweko pale, kesho akaondoshwa, akaja mwingine akafuana mkondo ule ule. Kwa hivyo ile jambo lazima likae lifikiriwe zaidi. Shafamu, kupeleka msaada kama ule kwa unataka kumuondoa waziri, hilo jambo rahisi la kulifanya, lakini kisha baadaye tutapata maslaha gani sisi? Hilo ndio jambo ambalo mimi kidogo limentia wako. Jambo la pili, hebu tuangalie hawa wajumbe hasa licha hapa Mombasa, hii kosti nzima, wamezungumzia nini GSR kutoka mwanzo mpaka leo? Si huko kule bungeni, huko barabarani, watu wachia sisi mashirika ambayo si ya serikali na watu wenyewe watoke barabarani. Lakini tuwapenda wabunge wayazungumze bungeni, manake kusema hapa peke yake huwezi kubadilisha mambo hata mkafanya vipi, isipokuwa kama tunaweza kuweka watu 10,000, 20,000 barabarani siku moja, wiki mbili, mwezi, ikawa hakuna cha kupeleka makasha popote, serikali itarudi nyuma. Wewe angalia ulimwengu mzima, Bashir miaka 32 ametolewa na nini? Na watu barabarani, walisimama kidete mpaka wakamtoa. Na ukitazama kote ulimwengu unafanya namna hii, je, sisi tuna nguvu za kufanya hivyo? Tukifanya maandamano waje watumia, kila mtu yuko katika social media, kila mmoja mdomo mrefu yuko hapa azungumza kitu, yuko katika social media, watoke barabarani, lakini watoke watu. Hapo ndio tutafanya. Tusikae tuka kidole cha lawama kwa wanasiasa, na makosa ni yetu sisi, makosa makubwa ni yetu sisi. Leo kambi watu watoke barabarani, hawatoki, kesho watalaumu. Na hao wanasiasa wetu wote hawakuchukuliwa hivyo wakapelekwa, tuliwachagua sisi wenyewe. Kwa hivyo tunataka tujue hasa hao na siasa ambao tunawapiga kura zetu wende bunge, kazi zao nini? Mara utasikia bunge huyu hakufanya kitu, huyu hajenga skuli, huyu sio hajenga barabara. Si kazi ya bunge hiyo. Wabunge wanataka kuchukua kujipatia faidisha wenyewe kwa pesa za CDF. Pesa za CDF ni za wananchi, na mbunge hawezi kuamua kufanya kitu kwa zile pesa. Lazima wale watu constituents waseme, sisi tunataka hiki, washirikiane ndio kujengwa. Ikishajengwa aseme mimi nimejenga, wengine mpaka wanatia majina yao ambao pesa si zao. Hili pia likosa. Kwa hivyo wananchi wataka wainuke, lazima wa participate, musikae kimya, lazima muzungumze. Bila shaka mtazamaji, nafasi ni yako kuweza kuuliza swali Vuguvugu la Ukoo Mombasa. Hili ninaweza kufaidi wewe kama mpwani na Mkenya kwa jumla, hususan katika masala haya ya wewe kule mashinani. Napigania wewe mashinani, nakupigania wewe ambaye uko pale nyumbani, kuhakikisha kwamba unaweza kusimama na kuhakikisha kwamba unaweza kunizungumzia swala ambalo linakuathiri. Si swala la SGR peke yake, mengi sana ambayo yanatuathiri. Kwa hiyo ni jukumu lako, Sheikh anajaribu kusisitiza kwamba ni jukumu lako tu wewe kama Mkenya, kama mpwani, kuhakikisha kwamba unaweza kusimama na kuweza kulizungumzia hili swala ama athari yoyote ambayo inaweza kuathiri wewe kama mpwani. Sheikh, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza mara nyingi sana akisema kwamba ataweza kuiweka kandarasi ama kuweka wazi kwa Wakenya mkataba ama ule uhusiano ama yale makubaliano ambayo anaweza kuweka wao na wale wa China kuhusiana na kandarasi hii ya SGR. Pengine nyinyi ambao mko kule mbele mmepata nafasi ya kuweza kuliona hilo kwanza, na ni kweli rais aliweza kutimiza ahadi yake ya kuweza kuambia Wakenya kwamba ataweza kuweka wazi swala kama hilo? Rais alijaribu na akasema kwamba ule mkataba ataweka hadharani, watu wauone. Lakini kumbuka, Uhuru hakukaa na Wachina wakazungumza habari ya SGR. Kuna timu yake ambayo imekaa, sio yeye. Hii si kazi ya rais. Kuna ma-experts, watu ambao wana ujuzi zaidi. Ndio hiki kikundi ni kina nane.
Kwanza rais atuambie hao walokaa ile kundi walokaa wakakana wa China wakaanza kupiga mkataba ni kina nani tupate kuwajua. Kwa sababu pale rais apotanabai kwamba huu mkataba haukwenda atautoa wazi kisha apoona hapa hautoki wazi kwa sababu hapa kuna kuna mambo ambayo ikitoka nje itakuwa hatari. Ndio maana ikawa hawezi kutoa ule mkataba. Kwa hivyo huu mkataba una walakini na hata rais mwenyewe hawezi kutoa. Labda sasa tushurutishe mahakama watoe kwa nguvu. Na ikiwa kuna mtu yoyote au kuna kundi la watu ambao imefaidika kiharamu na huu mkataba, basi hao watu lazima wapelekwe mahakama na washtakiwe. Kama vile wanaoshtakiwa wafisadi na wao washtakiwe. Hakuna njia yoyote nyingine. Manake huu mradi wa SGR ni mradi mkubwa zaidi ambao Kenya umetekeleza kutoka tupate uhuru. Kutoka tupate uhuru ndio mkubwa zaidi kuliko yote. Kwa hivyo pana umuhimu utoke wazi. Na rais lazima asikae akawalinda watu fulani. Bila shaka mtazamaji unaweza kupata mahojiano haya ya moja kwa moja katika ukurasa wa Mkoa Mombasa ambapo tunaweza kuzungumzia masuala mazima ya pwani kwa ujumla. Vipi tunaweza kuiokoa pwani, vipi tunaweza kuhakikisha kwamba Mkenya ambaye yuko anaishi katika eneo hili la pwani, si Mombasa peke yake, pwani kwa ujumla anaweza kupata haki yake, anaweza kupata rasilimali zake bila kuweza kupata wasiwasi wowote. Una swali lolote ungependa kuliuliza bila shaka? Uweza kuandika hapo chini, tutaweza kuliuliza kwa Sheikh moja kwa moja. Sheikh, kuna swali ambalo pia linaweza kuleta utata sana, ambalo wa Kenya na upande wamekuwa kitatizika. Swali ambalo wamekuwa kujiuliza ni kwamba ni swala hili la kuweza kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa. Je, ni kweli bandari ya Mombasa inabinafsishwa? Na kama inabinafsishwa, kwa faida ya nani? Okay, tumekwenda kotini, na mashirika mengine tumekwenda kotini. Na majaji walisikiza ile kesi ni watatu. Wakaika tarehe fulani, wakataka kwenda wenyewe waione. Na mimi mmoja wapo nilikuwa nao. Kafika mpaka pale City 2. City 2 ndio katika poti ambayo ni mpya zaidi na more modernized kuliko zote. Sasa wakawauliza masuala kwamba hii City 2 vile inafanya kazi inaleta hasara. Majaji wakataka kujua, wakaambiwa hii ndio inaleta faida zaidi. Sasa tunajiuliza, ikiwa inaleta faida kubwa, kwa nini wataka kubinafsisha kitu ambacho italeta faida? Unabinafsisha kitu ambacho chaleta hasara. Kitu ambacho chaleta hasara ndio unaweza kukibinafsisha. Lakini kitu ambacho chaleta faida, jambo la kwanza. Jambo la pili, kama tulivyosema, lazima wafuate katiba. Wangekuja kwa watu, wakatika maoni ya watu na mashirika na kila kitu, kisha ukatizama watu wasema nini. Sio mnakaa Nairobi wanajamulia vile wanavyotaka. Wameifanya hii pwani kama ni koloni, wanafanya vile wanavyotaka ambao si sawa. Leo ukatizama wakurugenzi wote wa poti hapa Mombasa, ukatizama hata Lapset Lamu, mpaka bodi yote inachaguliwa Nairobi, na utakuja kupata hakuna hata mlamu mmoja. Mama Ngina bodi imechaguliwa, majority ya wachaguliwa ni watu wa bara. Hata ile bodi, na kweli Mama Ngina park inataka kuweko na bodi ya kuitizama. Sasa hapo ndio unajua hii Mombasa na hii coast imefanywa kama ni colony. Vile wanavyoamua nje vile ndio wanavyotaka. Lakini sisi tuasema hiyo si sawa na hatutokubali kufanya namna hii. Kabisa. Tutazungumza na kama hawasikii tutakwenda mahakamani. Lakini mambo ya uonevu hatutakubali. Hii poti kwa mujibu wa katiba lazima iwekwe katika mikono ya County Government of Mombasa. Iendeshwe hapa hapa. Isiendeshwe huko, iendeshwe hapa hapa.
Umelizungumzia swala la Mama Ngina. Swala hili limekuwa nikikuona katika mstari wa mbele kuweza kupigania tangu kitambo sana. Tangu nikiwa niko college na mpaka sasa hivi niko kazi na naweza kuona bado unalizungumzia hili swala. Kuhusiana na kubadilishwa kwa jina la Mama Ngina, kuweza kupatiwa jina la asili ya pwani ama asili ya huku kwa ujumla. Tume hivi tunavyozungumza siku ya Jumatatu kutakuwa na kuna kura zinaendelea katika mtandao. Siku ya Jumatatu kura zitakuwa zinaweza mshindi atakuwa anaweza kutangazwa hususan katika kuweza kujulikana wa Kenya wamechagua jina gani. Swala hili la kuweza kulibadilisha hili jina, ni kitu gani Sheikh umeweza kuona paka unataka jina la Mama Ngina liweze kubadilishwa? Sasa msimamo na nguvu ambapo sisi tumepata ni katiba. Katiba imewapa watu nguvu. Ile miaka ya mwanzilishi wa kwanza Jomo Kenyatta, babake Uhuru, apoamua kuibadilisha jina la Lighthouse akaipa Mama Ngina Drive, watu walikuwa hawana sauti ya kumpinga. Lakini sasa kwa mujibu wa katiba inasema kila kitu lazima uende kwa watu. Kwa hivyo sisi tuona Mama Ngina hana historia ya pwani kabisa. Utamaduni na historia na mila lazima iende na majina ya hapa. Kwa hivyo ukitizama Mama Ngina pale pale pahali, ukienda kutizama historia pale pale pakiitwa Mzimle. Hilo jina limekuwa hapa zaidi ya miaka 600 iliyopita. Leo anakuja rais shauri ya mkewe, anabadilisha kila kitu, anampa jina la mkewe. Hapa Kengeleni pia limebadilishwa jina, akapewa Fidel Odinga. Sasa natuuliza, huyu Fidel Odinga ana historia gani na Mombasa? Isiwe milengo ya kisiasa kwa sababu mtu atakufurahisha nani Raila kwa ampi jina lake. Hatutaki. Na sisi tumekwenda kwa mujibu wa sheria, tumeandikia county government. Kwa sisi tunataka bunge la county lijadiliwe na kwamba lazima kuna public participation, watu wenyewe wachague majina. Okay? Serikali ikatiaguu na county ikafuta ule kwanza wali advertise wenyewe ambao wali toa pesa nyingi sana kwa radio na katika magazeti kwa watu waambie wende kutonono ka hall ili wajadilie habari ya jina, kisha wakaivunja. Lakini pia ikaja mambo ya corona, kila kitu kikarudisha nyuma. Lakini sisi twasema tutachukua maoni ya watu, na baada kuchukua maoni ya watu tutawapelekea county government, na wao hawana budi, lazima wabadilishe. Okay, sisi tumependekeza iitwe Mzimle, ile iitwe Mekatilili au iitwe Mombasa Park, one of the three. Lakini pia tukawapa watu waambie wachague lile jina ambalo wao wataka. Hatutaki kufanya kosa ambao wao wamefanya, kuchagua jina vile wanavyotaka wao. Tunataka watu washurutishe waingie wachangie kwa haya majina. Huu ndio msimamo wetu. Na bila shaka mtazamaji una nafasi ya kuweza kuuliza swali, unaweza kuuliza maswali yako. Naona maswali yanaweza kumiminika hapa. Nichukue swali moja, Sheikh. Kuna swali ambalo limeweza kuulizwa na Maina hapa, anasema muulize Sheikh fikra za kwa Mombasa nzipi kuhusiana na swala la SGR, hususan wakati huu ambapo mahakama tayari imeweza kusema kwamba yale yote yanaendelea na swala la SGR ni kinyume cha sheria. Sisi nyinyi kama kwa Mombasa katika masuala haya ya kuweza kubeba mizigo, masuala yote yanayohusiana na SGR, nyinyi kama kwa Mombasa fikra zenu ni zipi sasa? Sisi pale mwanzo, kwanza watu wa Mombasa wapate kujua kwamba sisi tumekuwa na mahakama mwaka wa pili sasa. Na kesi bado inaendelea. Tumekwenda mara kwanza serikali ikaja na mkubwa wa sheria alikuwa kotini Githu Muigai, na akasema kwamba sisi hatuna, hii ni mambo ya serikali kwa serikali kuamua. Koti kasema no. Kisha mara pili wakataka majaji watano. Kwanza kwa majaji watatu, wakataka majaji watano. Majaji watano wakaja wakasema hapana, hii kesi lazima iendelee kwa sababu tumeraise issue ambazo ziki sawa sawa.
waposhindwa hapo Court of Appeal pia ikakubaliana sisi. Hapo wakasema watakwenda Supreme Court. Lakini mpaka sasa bado hawajafile kesi Supreme Court. Kwa hivyo sisi tunataka tushawaandikia mahakama kwa hii kesi lazima itiodeti ipate kuzungumzwa haya mambo. Hili jambo si rahisi. Kabisa si rahisi. Na watu wasikae wakifikiria kwa maslahi ya watu fulani wakubwa kubwa huko juu kwa wataiacha kwenda tu namna hii, watapigana. Na watajaribu kila njia. Sasa ni wajibu wetu. Maana ke sisi watu tu, ni wengi, si watu kidogo. Lazima watu wasimame. Na ikiwa watu watasimama, mimi nakwambia hii poti itarudishwa. Itarudishwa hapa hapa. Forwarding, clearing, CFS zote lazima zirudi. Hili ndio pato la hapa. Na hatuna pato jingine. Na isiwe hivyo, watupe mbadala. Kila container linalochuka hapa, watuambie, watupe $5 or $10 zikae hapa. Kisha zile pesa zianze kufanya uchumi wa Mombasa. Hapo tuta kuhusu. Lakini sio kutoa kila kitu hapo kakipeleka kule. Manake kama huyu, nani huyu, Nakuru, governor Nakuru, alishukuru akasema, Naivasha ilikuwa kijiji kimelala. Sasa SGR imekona Naivasha, itakuwa mji sasa utainuka. Hakaya kifikiria, yeye nufaika, lakini Mombasa watu wataumia. Hajali ino. Ajali watu wake peke yake. Na sisi lazima tuinuke. Hapa kwa viongozi mzungumzia gavana wa Nakuru. Kwani na magavana wengi? Kwani ina MCAs wengi sana ambao wanaweza kuzungumzia, na sasa hivi kuna ugatuzi ambao umempatia nafasi yule ambaye amejatuliwa aweze kufaika na mali yake. Viongozi wetu tunaweza tukasema wamelala ama hawajui wanafanya nini? Okay, mimi pale mwanzo tulipokwenda kutini, mimi binafsi kama Khelef nilimpigia simu Hassan Ali Joho. Nikamwambia wewe kama governor ulianza ukasimama kidete miaka 4 iliyopita kabla SGR haijaanza kujengwa, ianze kwa ile fikra kujengwa. Ukasimama kidete. Kisha ukasema hakuna mtu aliyokuunga mkono, watu wakamshutumu, wewe una poti, sijui poti iko chini ya mikono yako. Ushafahamu? Nikamwambia lazima ingie katika hii kesi. Na hakurudi nyuma. Aliingia katika hii kesi, na jambo zuri alilofanya akamchagua wakili top lawyer katika country, Feroz Noroji, ambaye akaja kuwakilisha county. Hili si jambo dogo. Nakwambia hili si jambo dogo ambalo alilofanya. Maana yake katika mawakili wote ambao tulikuwa nao pale wapigania hii, top lawyer alikuwa wa county ambaye ni Feroz Noroji. Ushafahamu? Lakini tuataka Hassan Ali Joho afanye zaidi. Pale kesi ambazo zasikilizwa kotini, tuataka yeye aje pale. Aonekane sura yake. Sio mweke wakili tu apigania. No, aje na watu wake waje. Ni Hassan Ali Joho. Hassan Ali Joho. Wote hawa hawaji kabisa. Hakuna anayekuja mahakama kabisa. Juhudi zetu kubwa sana tumefanya, lakini hatupati backing kutoka kwa watu wala wanasiasa. Now it's about time, lazima wao waingie. Itakuwa jambo zuri sana ikiwa tutaweza kushirikiana. Ikiwa hakuna ushirikiano itakuwa tabu sana. Maana hata hawa wabunge wetu utaona mara nyingine watupiga. Kwa sababu nini? Sisi tugusa serikali. Ukigusa serikali, wao waisifu serikali. Mimi nastajabu atoke mbunge aseme hii reli inafaisha watu wa Mombasa. Ushafahamu? Machare amefanya jambo zuri, hakufanya makosa. Hii si jambo la kuingia kilini kabisa. Yeye na atoke akauliza watu wake waliompigia kura, je, maoni yao kitu gani? Na wajaribu kwenda kufanya. Tutarajie yapi? Uko Mombasa mmekuwa mkifanya maandamano, uko Mombasa mmekuwa mkienda mahakamani, uko Mombasa mmekuwa mkifanya kukutana na viongozi, uko Mombasa mmekuwa mkifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mpwani anaweza kupata rasilimali yake, mpwani anaweza kupata haki yake. Tutarajie yapi zaidi kutoka kwa uko Mombasa? Mimi jambo kubwa sana ambalo ningelipendelea wa pwani, hususan wanasiasa. Unajua tuna wabunge kesi ya
36, 37 bungeni. Sina bandogo hii, kubwa sana, ingikuwa wazungumzo kwa kauli moja. Leo nkupe kitu, Lamu East Visiwani, leo mwezi wa pili hakuna taa. Humsiki mbunge yoyote wa pwani azungumza habari ya Lamu. Kabisa, kabisa humsiki. Lazima sote tuzungumze kwa kauli moja. Hapa hatuna umoja huo. Na mpaka ule uweko umoja wa kisiasa na watu sasa watakuwa nyuma ya wanasiasa. Lakini bila hilo tutakuwa katika shidani sisi. Lakini hatudurudi nyuma. Kabisa hatudurudi nyuma. Na bila shaka maswali yanazidi kumiminika hapa, naona muda nao unazidi kuyoyoma. Ameuliza hapa Ups, anasema ni kitu gani ambacho tena Okoa Mombasa mnaweza kupanga kwa kisho kwamba mnaweza kupigania haki ama kuweza kushurutisha yale ambayo yanaweza kumwathiri mpwani anaweza kupata haki yake. Kwa sababu anauliza anaweza mali ya mpwani, inaweza kwenda kila siku, kila kukicha mali inazidi, mpwani anaweza kuwa mnyonge, mpwani anaweza kuzidi kuwa maskini. Ni kitu gani mnaweza kupanga kama kwa Mombasa? Nitakupa mfano kama hivi juzi ipokuwa kuna lockdown Old Town, tukasimama kidete, tukashirikiana na watu wa Old Town na tukajaribu kuwasaidia ili lazima waanze kuunda ambazo zitaweza kusimama kutetea haki zao kama hivi Muhuri anavyofanya. Ushafahamu, na sisi tukamwambia kama kwa Mombasa na kama Muhuri tutasimama kuwasaidia. Maana yake ukatazama Old Town kuna mambo mengi ambayo unaweza kusimama. Jambo la kwanza, ukatazama Old Town sehemu nyingi ziko si safi kabisa, uchafu. Jambo la pili, ukatazama kuna mambo ya ugaidi. Ushafahamu. Jambo la tatu, ukatazama watu sema hawana maji. Watu wanategemea visima ambao visima vile wajua Old Town ni town kubwa sana katika Kenya. Sasa nyumba kwa nyumba kuna mingine mabohole pale ambao maji si safi, na hii ni sheria na ni katiba, lazima serikali iweke maji, lazima ifanye usafi, lazima kuwe na mataa, lazima kuna mambo mengi ambayo utaweza kufanya, lakini hayawezi kufanyika ikiwa hapana umoja. Sasa kwa hivyo tumewaambia sisi tutawasaidia, fungueni vishirika kisa sasa mpigania moja baada moja, kisha tuangalie hivi tumefanya ninio koshinea ambao bado sasa iko katika uchunguzi, nafikiri baada ya wiki moja au so itakuwa tayari kuhusu kufungwa kwa lockdown kwa Old Town. Sisi tumesema hatujui serikali kwa nini wakaifunga Old Town. Ushafahamu, maana yake vile tunavyoona kulikuwa hakuna test kabisa kabla wao hawaja lockdown. Kwa hivyo watu wa Old Town wanaona kwa wameonewa, na especially imekuja katika mwezi wa Ramadhani na Eid ambayo imetia uchumi wa hapa pahali, imewaathiri watu wengi sana. Ushafahamu, sasa ile jambo tulipeleka mbio. Na ikisha toka ile ripoti, sasa hapo tunataka serikali ituambie nyinyi mumesema kwamba hii ni epic center ya virus. Tupeni ushahidi. Sio ushahidi kwa mdomo, tupeni scientific ushahidi kwa kuna kadha kisha tuangalie. Na ikiwa hawakutoa, inamaanisha palikuwa na dhamiri fulani kuigandamiza. Nasema tena kuigandamiza haya maeneo ambao Waislamu wako zaidi. Mandera, Garissa, Eastleigh na Old Town. Predominantly Muslims. Sasa tuwajuliza kwa nini. Wasikaya wasema hakuna udini, hakuna. Sisi tuwasema upo. Na kama haupo, watupe sababu. Manake kwa tizama, slums Nairobi zimejaa tele. Kunambia kule kusafi zaidi kuliko Old Town. Haiwezekani. Si jambo la kuingia akili. Lakini kwa nini wakafanya hapa hawakufanya kule? Kwa hivyo tunataka uwazi. Na huu uwazi hauwezi kupatikana mpaka watu sasa washirikane. Na mimi naambia watu Old Town, ikiwa nyinyi mwapigania maji na hakuna maji, haki ya Mungu tokeni pale, ofisi ya maji siko pale. Msiondoke pale mpaka mupate maji. Kisiende kisirudi. Hapo ndio mtapata haki zenu.
Mwingine anauliza hapa vuguvugu la Mombasa ni Mombasa peke yake ama mna mpango wa kuhakikisha kwamba vuguvugu hili linafika katika kila sehemu? Hakika ukatizama yale mambo ambayo sisi tupigania ni mambo ambayo yanahusika mambo ya katiba. Na mambo ya katiba si Mombasa tu, bali mambo ya katiba ni Kenya nzima. Ushafahamu, hata hivi tukipigania habari SGR, watu wanafikiria ni pote Mombasa pia. Lakini kuna ushuru wao, taxes ambazo wao wazotoa zapelekwa pale kama vile mlivyosema pale. Kila mmoja anaathirika habari hiyo. Sasa hivi vurugu hili, vuguvugu la okoa, yale mambo wanafanya ni habari ya Kenya nzima. Muda ndio unazidi kuyoyoma, naona tumeweza kula dakika kadhaa pia, lakini bila shaka maswali yanazidi kumiminika hapa. Lakini kwanza, kabla tuweze kupata swali lingine, Sheikh, tukikamilisha, labda ujumbe wako kwa viongozi wa pwani, ujumbe wako kwa pwani kwa ujumla, na pia ujumbe wako kwa Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mashani kwa ujumla, kuhusiana na swala zima hili la SGR. Okay, kwanza kabla sijaenda kwa wanasiasa, lazima niende kwa raia wenyewe ambao wako hapa. Kila raia ambaye anaishi Mombasa, awe ni mbara au anatoka pale popote, ajue hapa ni haki yake. Manake kuna wabara hapa ambao wamezaliwa, wameishi. Kurudi kwao ni kama kwenda matembezi na kurudi. Au wengine wazoka miaka hawendi. Hapa ni kwao. Tukisema wapwani, wajue ni wakazi wapwani. Hapa katika ili shirika hili, kuna watu ambao watoka Nyanza, wakwambia sisi tuweza kukaa miaka, hata tukenda kule hatukai hata siku mbili. Sasa watu kama hawa, lazima wasimame na wapwani wenyewe. Kila mkazi wapwani ambaye ana maslahi hapa, asikae kafikiria Uhuru Kenyatta au Raila Odinga au Mudavadi atizame maslahi ya hapa, kwa sababu hapa ndio wanapata chakula chao, ndio pate lao, ndio maisha yao. Hata ukitizama uchumi ambao wameuchuma hapa, utakuja kuona manyumba na kila kitu wa invest hapa hapa pwani, kidogo sana ambao wa invest makwao. Kwa hivyo lazima nao wasimame kama kitu kimoja. Jambo la pili, kwa Uhuru na Macharia, tuambie hivi: fuateni katiba. Musipofuata katiba, basi nyinyi huwa watu wajua, tuseme kweli, Uhuru Kenyatta kama unavyosema, very likely good person, he's young, very energetic, very likely good person. Lakini Uhuru Kenyatta kama rais amefeli, hususan hapa pwani, kwa sababu hili jimbo la pwani wamelifanya kama ni koloni. Wanafanya vile wao wanataka, kama Mwingereza apokuja akafanya vile vile. Watu wanaochaguliwa wanavyotaka wao, kwa makabila yao. Hili jimbo limefanywa kama la kuchezewa chezewa. Hii isiweko. Maoni ya ukoo wa Mombasa kuhusiana na swala la BBI, maoni yenu ni yapi? BBI imeletwa kwa maslaha ya watu fulani. Leo kasikia wanataka prime minister, wanataka deputy prime minister, wanataka nini, ili kuwapa vyeo kina Musyoka, kina Mudavadi, kila mtu nao ingia katika serikali. Huu ni ulafi, si maslaha ya wananchi kabisa. Kama wao wanataka kuilinda hii katiba, waifuate hii katiba ambao tulikuwa nayo. Hakuna jambo lolote ambao wanaweza kulileta jipya ikawa ni zaidi ya hii katiba ambayo tunayo. Kwa hivyo huu ni mchezo wa siasa. Na sisi twasema, tumwambia bwana Raila Odinga, kwa yeye apokuja hapa akaunga mkono na watu wa pwani na wakampa kura zao nyingi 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 sana, kwa sababu tulimuona asimamia maslahi ya watu wa pwani. Lakini baada ya kushikana yeye na Uhuru, alisahau kabisa mambo ya pwani. Leo hazungumzi tena mambo ya SGR. Kabisa hazungumzi. Na angalia maslahi ya Nyanza sasa. Kama mvosema, anataka kupeleka SGR Nyanza. Huku pwani amesahau kabisa. Lakini sisi twasema, hili ni pato letu, hii ni haki yetu, na ibaki hapa hapa. Kuna mmoja Sheikh hapa anaitwa Saul Ali anauliza,
Mbona wafanyikazi wengi katika bandari ya Mombasa si wa wenye asili ya kipwani? Wengi utapata kwamba hawatoki pwani, wapwani wachache sana. Mimi nataka kurudisha nyuma. Mimi nimekaa Nairobi for some time nilipokuwa commissioner kina Kenya Commission on Human Rights. Na utakuja kuta wabunge wa bara, watu wanapoendea katika maofisi yao huwanalilia kazi. Hapa kwetu tukipata wabunge wetu, tukiendea katika wabunge wetu, watu wanalilia misaada. Kuna kijana nakwambia amepata first class engineering wa Kimombasa hapa hapa Mombasa. Asema leo mwaka wa pili wapomaliza shahada wapokuja hapa, kuna mtoto kutoka Rift Valley ambayo yuko klasi moja, 2 months baada ku graduate amuona yuko ferry afanya kazi. Yeye yuko hapa mwaka wa pili, asema napiga miguu natafuta kazi, first class honors. Na wajua serikali ina sheria kwa makazi yote 70% lazima itoke kwa wananchi pale pale. Vipi leo sisi tukubali na wanasiasa hawasemi kitu? Kwa nini hizi kazi zote ambazo ziko hapa za serikali na nyingine, kwa nini hawatigua sema hapana, chagueni watu hapa hapa? Kwanza hili jimbo tofauti, hili jimbo ni Kenya. Ukienda Rift Valley ni Rift Valley, Central ni Central, Nyanza ni Nyanza, kila kitu tafanya wenyewe. Ikija hapa, hii ni Kenya. Wakichukua ardhi Kenya, kila moja na haki. Mbona hawafanyi kule kwao? Kwa nini Gatundu hawachukui makabila mengine wakapeleka Gatundu kama vile wanachukua Kikuyu kuwapeleka Peketoni? Na wafanyi kule kwao? Kwa nini wafanya huko? Na wafanye kule kwao? Hawawezi. Kwa sababu kila moja analinda maslaha yake. Wakija huko wasema Kenya is free for everybody to own. But sio kule kwao. This is wrong. Nisho, kama mwasisi wa kwa Mombasa, unatarajia nini? Kwa sababu unafanya mengi, lakini kila unalojaribu, pengine umeenda mahakamani, umepata ushindi, lakini kuna vile utekelezwaji sasa. Kama mwasisi wa kwa Mombasa, na matumaini kwamba kuna siku haki itapatikana. Ikiwa mtu anafikiria haya mambo ni rahisi, hivi tutazungumza ni tabu. Je, pale tungenyoza kimya ingekuwaje? Ingekuwa mambo mabaya zaidi. Sisi hatutoweza kusimama kutozungumza, tutazungumza. Bila uoga, bila kumcha mtu yoyote. Na kwa sababu hatuvunji sheria, tuko ndani ya mikono ya sheria na tutazungumza. Ushafahamu? Watu wanasema ni hatari. Hakuna hatari. Madamu tuko katika line ya sheria na hatukuvunja sheria, hakuna uoga na tutasema. Shukran sana Sheikh Khalif Khalifa, mwasisi wa vuguvugu la ukoo wa Mombasa. Bila shaka mtazamaji, siku ya leo tumeweza kuzungumzia masuala mazima ya SGR, tukazungumzia kuhusu kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa, tumezungumzia swala la kuweza kubadilisha jina la ile bustani ya kuweza kupumzika ya Mama Ngina, kuweza kubadilishwa ili jina kuweza kuondolewa. Na bila shaka pia tumeweza kuzungumzia masuala ya wewe mwananchi kuweza kujitokeza na kuweza kuzungumza kiwa unapoona unaweza haki yako inaweza kukiukwa, uweze kujitokeza na kuzungumza. Tusiachie vuguvugu la ukoo wa Mombasa peke yake, tusiachie viongozi wa kisiasa peke yake, tusiachie wanaharakati peke yake. Wewe Mkenya pia, wewe Mpani pia, una uwezo kuweza kusimama na kuweza kuzungumza. Inshallah panapo majali, wa shukrani sana Sheikh kwa kuweza kutia muda wako. Asante. Na inshallah sisi tunakutakia kila laheri, tunaitakia kwa Mombasa kuhakikisha kwamba kila laheri, kuhakikisha kwamba mnaweza kutetea haki za Wakenya. Mtazamaji, panapo majali watukutane siku ya Jumatatu ambapo tutakuwa tunakupatia historia nzima ya pwani. Tutakuwa na mwanahistoria hapa ataweza kutuelezea historia nzima ya pwani. Pwani nini, ilianza wapi na hadi kufikia sasa inaelekea wapi? Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana kwa kuweza kujumuika nasi. Naitwa Ismail Zema. Asante sana Sheikh Khalif. Asante kwa kuzungumza na sisi. Panapo majali tukutane siku ya Jumatatu. Inshallah.